Kanzini, Kanzini! Pensa fubani! Kanzini, Kanzini! Pensa fubani! Kanzi! Ingabana kusama hivi. Kanzi! Kwamba tarehe 26. Umejipanga. Akaunti ya West-Pokot. Kuhakikisha kwamba tutafanya uchaguzi. Uchaguzi ya kama. Na uchaguzi ya uhuru na haki. Tungependa kuonya mtu yoyote atakayefikiria kuleta vurugu kwenye uchaguzi ya chama yetu kwamba tutakubali. Tutakuwa UDA wamekuwa ni watu wa amani tangu zamani, na tunawajua hao koro wachache ambao wanatoroka vyama vyao. Kuna mwingine anashikilia kiti ya upinzani huko bungeni na huko ground ajitambulishi kwamba yeye ni mtu wa upinzani. Huyo mkora tumekujua. Your days are numbered. Kwa hivyo mtaniruhusu niongee kwa lugha kidogo. Kwa hivyo hawa maafisa ambao tumewachagua hawahusiki na kupiga kura katika polling center. Nataka ikubaliki. Kwa hivyo hawa mkiwaona ni watu wetu wa mkono. Usifikiri ni kwamba wamechaguliwa kwa njia gani ama hata wana ushawishi wote katika upigaji kura. Kwanza kabisa nataka niseme hivi. Positions ni 20. Chama kimehakikisha ya kwamba kunakuwa na mambo ya gender balance katika viongozi wetu wa mashinani wanaochaguliwa. Tukisema hivyo tunasema nini? Kwa mfano, wale representatives wa religious groups ambao ni watatu wanaostahili kuchaguliwa katika polling center, endapo watachaguliwa, mmoja wao lazima akuwe of the opposite gender. Hivyo tukisema hivyo tunasema nini? Tunasema kwa mfano ni wanaume wanashindana. Number 1, number 2, number 3 wote ni wanaume. Lakini kuna mwanamke ambaye amekuwa number 20 kule chini. Tutahakikisha kwamba yule mwanamke anakuja pale ili aweze kubalance gender. Tunapata kutakuwa na category ya religious groups, watu wa dini, watu wa biashara, professionals, vijana, youth, watu special interest, wakulima na ordinary members. Hizo ndo categories 7 ambazo tuko nazo. Lakini wale watakaochaguliwa katika ile polling center ni watu 20. Na hawa watu 20 tutakuwa namna hii. Katika wale watu 20, watu watatu watakuwa ni religious group. Watu wanne watakuwa ni watu wa biashara ndogo ndogo. Watu watatu watawakilisha professionals. Watu wanne watawakilisha youth ama vijana. Mtu mmoja atachaguliwa kuwakilisha watu ambao wana special interest. Na tukisema special interest tunasema pengine watu wanaoishi na ulemavu. Watu watatu watawakilisha wakulima. Alafu watu wawili watakuwa ordinary members katika ile polling center. Mimi nimekuja kwa sababu tunataka kuhakikisha kuna usalama wa kutosha. Tumeelewana? Na nimeandamana zote. Nimeandamana na watumishi wa umma, members of the county security committee members. Nitawataja tu wametoka kidogo, lakini pia nimeandamana na mkuu wa wilaya wa West-Pokot South County, Mr. Munanga, who is here. Nataka kuhakikishia sisi tumekaribisha viongozi ambao wanasimamia chama ili wakuje wafanye zoezi. Si ni sawa? Tutafanya zoezi kwa amani. We are going to deploy sufficient security. Na ningewaomba wafanye uchaguzi kwa njia ya haki.
Sisi sawa sawa. Ili tusiweze kupata malalamishi na malumbano. Sote ni wa Kenya, wananchi watukufu, mimi nachukua dakika moja kuwashawishi tuweke usalama na tusiwe na utovu wa nidhamu. Tumeelewana? Kuna kushinda na kuna kushindwa, si ndio? Na wote watakuwa ni viongozi katika chama, si ndio? Hamuta wachana, si ni kweli? Kwa hivyo tafadhali wananchi mudumishi amani, wale ambao huwa wanahusika kufanya utovu wa nidhamu, we are not going to tolerate. Sisi hatuhusiki na siasa, hatujui nani ndio atachaguliwa. Nyinyi ndio mnafanya uchaguzi, si ndio? Sisi tutapeana usalama. Asante. Rambe! UDA! UDA! Kazi ni kazi! UDA! Kazi ni kazi! Mimi nasema ninyi 26, angalieni watu wetu wa UDA peke yao. Yes. Wale fotokopi hata mkiona wakikaribia. Akikaribia mtu anaharibika. Ameharibu gavana yetu jameni. Ameharibu. Sasa nyinyi mnaona gavana yetu kila siku. Tombe. Sijui nini. Ameingiza mahali mabaya. Dalba. Kwa hivyo hata wewe usikubali ya kukaribie. Dalba. Hata kuharibu. Wewe utajikuta tu. Wewe unatoa pain from train. Mama shangae umekuwa na wazimu ni. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni lazima tuweke mbali kabisa. Ijumaa Alhamisi mimi nasikia anajitayarisha kuzunguka na pesa. Waharibu zetu. Utakubali? Atakubali. Kwa hivyo kataeni kabisa akwende na pesa yake ya wizi. Sio ni ya wizi? Ameiba mabarabara, ameiba manini, mina vigili hata wizi, kukura wizi kustanya. Sina wash. Kipesa ya kishetani. Siashimbe kabisa. Kwa hivyo ninyi watu wetu, mshike line namna hiyo, mjipigie kura ili mje mtupigie kwa wakati wa karibu Oktoba hapo Disemba, ndio Murgor atataka kiti. Na mimi nasikia governor anasukumwa angangane kiti na mimi. Si nyinyi mtamba mimi? Kwa hivyo hawa waende tu namna hiyo na hiyo mali zao za wizi na wakule peke yao. Sisi tuelekee kwa upande wa serikali mzuri. Kwa hivyo kwa haya machache, Bwana wabariki, na mimi nawatakia Ijumaa ya ushindi. Ijumaa ya ushindi. Chama chetu kionyeshe ushindi, kionyeshe utulivu, kionyeshe amani. Mimi nikikaa pale juu, mimi mukae kwa ground, mtu akikuwa moja. Hii network lazima tuunganishe kati ya sisi. Sawa. Sisi kwa Sigor, wangapi wote Sigor wako hapa? Mimi mnajua. Vile tumepanga, si ndio? Hakuna mtu ya kuleta mchezo. Wale watu fotokopi na azimio, siku ya Ijumaa, tunataka kuwatangazia kwamba wakae nyumbani kwa sababu mambo haya si yao. Na mnawajua, si sawa? Basi, hiyo ndio nataka kuambia kwamba tarehe 26 wasikuje kwanza fujo kwa police station kwa sababu tunawajua hao ni watu ya azimio, wakae nyumbani. Na mwache watu wajue leo wapige kura. Sawa sawa? Arambe! Arambe! UDA! UDA! Kazi ni kazi! UDA!
Sasa, kazi ni kazi. Tuweke mikono pamoja tu, tukaribishe mwenye chama ambaye ni mheshimiwa Mark Murgor. Sasa kwa nikueleza mambo ya kule, mambo ya uchezi imeingia. Hata sisi hapa hivi, wacha sasa niseme ili wale committee board members ya Nasoko na Ministry of Education hapa West-Pokot. Mheshimiwa Rais ameandika barua kuandikia Ministry of Education wajenge shule hapa madarasa ile ya ile kubwa kubwa hapa Nasoko. Kwa hivyo nilimwambia president, kazi yangu ni kukueleza ukweli kwamba hawa lazima wachunguzwe gani. Kama nia ni kuja kutaka kutukoroga na kukimbia, sisi hatuwezi kuwaruhusu. Na nyinyi msaidiane na sisi. Tarehe 26 mtu akikanyaga polling station ambaye sasa mnajua amekuja kukoroga, nyinyi lazima mueleze atoke. Sawa sawa, mko na haki hapa. Hapa National Election Board walisema kwamba ni wenye chama ndio watapiga kura. Na ya pili, watu wa Azimio wasije wakatusumbua. Yes. Sawa sawa. Yes. Watu wa nini? Wakufe. Ndio unajua hata leo hao kuja hapa. Wakufe. Hao kuja hapa kwa sababu walijua wataambia ukweli. Ndio wakahepa. Lakini wanataka kudanganya watu, hata nisikie juzi ati wanadanganya watu pale Mariji. Ati oh, kila mtu kuja kwa polling station kwa sababu kila mtu atapiga kura. Hiyo ni utapeli na uongo. Unafiki. Sawa sawa. Yes. Bas. Kila watu sasa, watu wa Zigor tajipanga, watu wa Kachalima wajipange, watu wa Kapenguria wajipange, na watu wa Pokot South wajipange. Tukipangana na mara hiyo, tutakuja kutana hapa county na tutapanga chama. Sawa sawa. Arame. Arame. UDA. Waulize. Leo wangekuwa katika mkutano huu, mkutano ungeendelea kwa amani? Mkutano ungeendelea kwa amani? Kwa sababu ni watu wa kukoroka, watu ni watu wa tebeli, ni watu wa kora. Na kwa hivyo hatutaki wakaribie mkutano yetu yoyote. Kwa hivyo nikuulize tena, hii imeshika moto haijashika? Imeshika moto haijashika? Wangapi wanasema tuelekee na UDA? Sisi tunataka viti mbalimbali katika kaunti yetu, kutoka pale mashinani, yani polling center, mpaka kaunti. Sote tumekusanyika hapa katika shule ya sekondari ya Nasokon, na tumepewa mafunzo ya kutosha vile uchaguzi utaendeshwa. Nafikiri wanachama wale wametoka mashinani na sisi tumeridhika kwa wale National Election Board kwa mafunzo yao. Mimi wito wangu kwa wana UDA, sisi wote ni wana UDA, tufanye uchaguzi kwa njia ya amani, tuchague wale tunapenda katika polling center, wale watu 20, tutaelekeza hivyo mpaka kaunti, kwa sababu nia ya uchaguzi huu ni kuimarisha chama. Na tunajua tunapoimarisha chama ndio pia hata zile mambo ambaye serikali kiongozi na chama ya UDA itakuwa na mkazo zaidi, ama zile aspirations ya wananchi inaweza kutekelezwa kama chama itakuwa thabiti. Kwa hivyo hiyo ndio tumekuja kwa siku ya leo.